hii ujinga ya wizi ya ng'ombe, ya kuua watu, ya kuua watoto itafika mwisho. Tunaomba radhi, mtuwe radhi kidogo, tumechelewa kidogo lakini tulikuwa tunapanga. Waziri wetu wa usalama Professor Kithure Kindiki amepiga kambi hapa katika Kerio Valley. Na wasasa tukiongea, mlio wa risasi umekoma, kweli ama uongo? Na utakoma milele. Serikali ambaye itamaliza ukora na wizi wa ng'ombe na kuua watu kiholela ni serikali ya William Ruto. Na mimi nataka kutoa ahadi, wale bandits walikuwa nafikiria ati tutakuja siku chache alafu tuchoke alafu tuende, mtachoka. Sisi tuko area for the next 5 years. Hakuna pahali tunaenda. Jeshi, askari watakaa hapa mpaka kila mtu abadilike, aokoke, arudi kazi ya kulima na kuchunga ng'ombe. Kama mlikuwa mnafikiria tutalete operation hapa alafu twende, ah, mnajidanganya. Hao askari hakuna kazi ya kufanya, wako hapa. Our security officers will stay here 1 month, 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, for as long as there is insecurity and bad behavior. Hiyo siasa ya ujinga ambaye ya kusimamisha maendeleo ati kuumiza watu kisiasa, ilikuwa ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Kwa hivyo mpango naendelea, contractor watarudi, na hiyo stadium ya Kamareni itaundwa, itakuwa tayari ndio vijana wetu watumie. Tumesema kila watoto waende wasome, na tutaweka chakula ya kutosha katika kila shule, alafu zingine zitajengwa. Na vile hii budgets wamekomeshwa, tunataka sasa masomo yaboreshwe na kila mtu aweze kuendelea. Mabawa yetu ya Arol and Kimorel ambaye ilisimamishwa kwa siasa ingine ya ujinga, atu walijaribu kuumiza nyinyi kwa sababu mlikuwa mnaunga William Ruto mkono, wakasimamisha hiyo madams, wakalete uongo. Mtu alikuwa anaitwa Kenoti akakarabati maneno ya ujinga ya uongo ati iko ufisadi iko nini. Isipokuwa sasa tumechukua, Kenya ingeenda hasara kubwa kwa sababu huyo contractor alikuwa ametupeleka kotini huko Uingereza ya kwamba tumlipe hasara kwa kusimamisha kazi bila sababu. Kwa hivyo mipango naendelea, huyo contractor tumemuongelesha, tumemwambia tusipeleke kotini, asitulipishe hasara, tuelewane, arudi kwa kasi, mababa ijengwe, mupate maji ya kulima, hii area mupate chakula ya kutosha. Kwa hivyo hiyo maneno yote naendelea. Mambo ya mashule, tumesema kila watoto waende wasome, na tutaweka chakula ya kutosha katika kila shule, alafu zingine zitajengwa. Na vile hii budgets wamekomeshwa, tunataka sasa masomo yaboreshwe na kila mtu aweze kuendelea.